Leo tumelalamikia kuhusu ushuru ambayo inatosa kwa wanyama wadogo kama mbuzi shilingi 50, ambayo kitambo ilikuwa ni shilingi 20, na hiyo tulikuwa tumeridhika naye kama ushuru ambayo tunatoa katika government yetu ambayo ni Turkana County. Na kwa wanyama wakubwa hao wametofautisha. Wamesema wanatoza ng'ombe shilingi 100 ambayo iko sawa, hata kitambo ilikuwa ni hivyo, sisi hatulalamika, iko sawa hiyo. Ngamia wanatoza shilingi 250. Sisi tumelalamika hiyo, tunasema na istahili iwe shilingi 100. Kwa sababu hata kitambo ilikuwa ni 100. Na kwa punda wameweka punda shilingi 150. Na kitambo ilikuwa ni 100. Sisi tumesema wanyama wote wakubwa iwe ni 100. Na ile ndogo ndogo mbuzi na kondoo iwe shilingi 20. Hiyo tunaridhika naye. Kama watateremka hapo, tutafanya biashara pamoja na tutaendelea kushikiliana kuungana mkono kwa sababu ya hiyo. Ah, le musique de la vie,